sisi kama viongozi kazi yetu ni mbili. Ni kuhakikisha jamii wanaweza kukaa vizuri. Ya pili ni kuhakikisha wale wanyonge wanapata usaidizi wakati wanahitaji. Hiyo ndio jukumu kubwa ya viongozi. Ingine usiongoje. Tunashukuru serikali yetu ambaye inaongoza na mheshimiwa William Ruto. Nafikiri sehemu mingi ya Kenya imeathirika sababu ya janga la maji kuchukua mabomba, makazi, manyumba, hata watu wengine wamepoteza maisha. Nafikiri wakati unaona rais mwenyewe anajitoa, makamu wake anajitoa, magovernors wanajitoa, hiyo ni kuonyesha Kenya iko kwa kazi na watu wanafanya kazi. Na kwa hivyo lazima tushukuru hiyo serikali ya William Ruto. Hiyo ndio serikali tumejenga, na hiyo serikali tuko ndani. Na ndio kama iko shida kama hii janga ya maji kuingia Merti, ndio tunaweza kuwauliza waweze kupatia usaidizi. Sababu tunajua nguvu ya county. Nguvu ya county ni kidogo. Lakini tukiongea na serikali kuu, maneno ya kudivert Wasonyiro sio mchezo. Sio kitu ya kuleta trakta moja. Ni jambo ambaye serikali lazima isimame na watu ya Isiolo tuweze kupata usaidizi ya kutosha. Kama kuleta National Youth Service ama KDF kusaidia nyinyi hapa. Jambo lingine ambayo ni muhimu ni maneno ya siasa na viongozi kufanya kazi. Kiongozi wote wako na jukumu yao. Wakati mnawachagua viongozi wako na kiwango tofauti tofauti. Utakuta iko MCA, utakuta iko mjumbe, iko governor, kwenda hivyo. Na kila kiti, kila sehemu iko na responsibility. Yangu ni kuuliza viongozi wote, ikiwa mimi ni moja yao, sisi tufanye kazi yetu. Usiongoje mwingine afanye yake, wewe fanya yako, na tujue kama iko dosari sehemu ingine. Ya mwisho ni maneno ya siasa ya chama. Mimi sijui watu ya Isiolo nyinyi hapa Merti muko kwa chama gani? Eh? Muko UDA? Hebu munionyeshe wale wako UDA. Sisi kama watu ambaye tumetoka sehemu kame, kama wafugaji kwa bunge la taifa, mimi ndio patron ya wabunge wa wafugaji wale wako National Assembly na Senate. Sisi tusikae mbali na serikali. Kama serikali ya awamu hii ni chama ya UDA, lazima tuwe karibu na hiyo chama. Tuingie, tujisajili. Ili wakati ikifika, tunaweza kusema tupewe hii na ile. Lakini ukikaa kando, hakuna mtu anajua.